Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Bwana, unaweza ukasema kwamba hii ni zaidi ya upendo ambao ulionyeshwa na mashabiki wa klabu ya Yanga kwa Andy Bobo Boyeli, mshambuliaji mpya wa klabu hiyo, mara baada ya mtanange wa ligi ya NBC dhidi ya KMC kutamatika na Yanga kuweza kuondoka na ushindi wa magoli 4-1, huku Andy Bobo Boyeli tangu alipojiunga ndani ya klabu ya Yanga akitokea kule South Africa ndani ya klabu ya Shenkune United kwa mkopo wa mwaka mmoja amefunga magoli yake mawili kwa mara ya kwanza. Sasa mara baada ya kufunga magoli hayo, bwana, tumeona kila ambacho alifanyiwa na mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya mchezo kutamatika, na waliweza kumpatia fedha kama ambavyo unaweza ukatazama hapo, Andy Bobo Boyeli akipokea fedha kama zawadi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kile ambacho alikifanya kwenye mchezo huo dhidi ya KMC. Lakini hii inamjenga Andy Bobo Boyeli kuona kwamba mashabiki bado wana imani naye na anaweza akafanya makubwa zaidi, na huenda pia tukio hili likamrejesha Andy Bobo Boyeli kwenye kiwango chake bora cha kuweza kuzifumania nyavu. Sasa ukiachana pia na tukio hili ambalo Andy Bobo Boyeli alifanywa na mashabiki wa klabu ya Yanga, bwana, goli la Andy Bobo Boyeli la penalti tunafahamu lilisababishwa na yeye mwenyewe mara baada ya kupokea pasi kutoka kwa Celestine Ekua na akasukuma kwenye eneo la hatari na akapiga ile penalti. Sasa kabla ya kupiga ile penalti, bwana, kuna tukio lilitokea la Pacome Zouzoua kumkabidhi mpira ili akapige penalti, kwa sababu wengi walidhani pengine ile penalti angepiga Pacome Zouzoua, lakini Pacome Zouzoua kwa upendo mkubwa pia alionyesha akamkabidhi Andy Bobo Boyeli, kama ambavyo pia unaweza ukatazama picha hiyo ikimuonyesha Pacome Zouzoua akimkabidhi Andy Bobo Boyeli mpira akapiga penalti. Na baada ya hapo Andy Bobo Boyeli aliweza kufunga penalti ile, likawa goli lake la kwanza. Lakini dakika za mwishoni kabisa siku zimeongezwa dakika 3, Andy Bobo Boyeli akaingia kambani kupachika goli la 4 na kuifanya Yanga kuondoka na ushindi wa magoli 4-1. Sasa hilo pia ni moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea, ukiachana na tukio hilo ambalo pia liliweza kutokea la mwisho la Andy Bobo Boyeli kukabidhiwa fedha. Na hata wakati Andy Bobo Boyeli anakwenda kukabidhiwa fedha, wakati Pacome Zouzoua akisubiri kupewa ile tuzo ya mchezaji bora wa hiyo mechi, yeye ndiye ambaye alimuita Andy Bobo Boyeli kwenda kwa mashabiki kupata chochote kitu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo si tu kwamba upendo ulianzia kwa mashabiki, bali upendo kwa Andy Bobo Boyeli ulianzia uwanjani kwa wachezaji wenzake na kufanikisha kile ambacho kiliweza kutokea hapo. Tumeona kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wameposti picha ikimuonyesha Andy Bobo Boyeli chochote kitu kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, na hii imekuwa ni desturi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kuwapatia chochote kitu wachezaji pindi wanapofanya vizuri, lakini pindi pia wanapoona mchezaji hafanyi vizuri huwa wanamhamasisha kwa kumpa chochote kitu. Hii imeshamtokea Prince Dube, kama unakumbuka pia mchezo uliopita kabla ya mchezo huu, baada ya kukosa magoli mengi sana na kuweza kufanyiwa sabu, lakini mashabiki wa klabu ya Yanga walimuimba Dube na wakampa chochote kitu. Lakini hata jana pia kwenye mchezo huo dhidi ya KMC, mara baada ya Prince Dube kukosa baadhi ya nafasi, bado mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa wakiimba Dube. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga umeona hizo picha ambazo wameweka. Moja wameweka picha ambayo ilimuonyesha Andy kabidhiwa mpira na Pacome Zouzoua kwa ajili ya kwenda kupiga penalti, halafu akasindikiza na ujumbe unaosomeka hivi: hii ni zaidi ya upendo wa kawaida, wakaandika hivyo. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram baadhi ya comments zilikuwa zinasomeka hivi:
Huyu anasema we call it sawa. Nimesema hii ni nzuri sana, heshima kwa Pacome. Nimesema mimi ni Simba ila Pacome ana upendo sana. Mwingine anasema Pacome ninachompenda hana kujisikia. Mwingine anasema mafundi hawana tamaa, wanajua tu watafunga. Mwingine anasema Boyeri top scorer 2025-26 kama unaamini gonga like hapa. Mwingine anasema asante Mungu nimeamka salama kwa sababu nimependa wewe sawa. Mwingine anasema hii ni kubwa sana. Mwingine anasema I wish Dube ndo angepewa kupiga hiyo penalty ili apate confidence tena uwanjani. Huyu alikuwa na shauri hivyo. Mwingine anasema ila Boyele tufanye watu tunene kwa lugha za malaika uwanjani. Mwingine anasema kocha wa fitness abadilishwe, timu bado iko chini kiutimamu wa mwili. Mwingine anasema Shehan na Ndambwile mnakaba kwa juu, mnasababisha wao kufanya makosa, sisi kwetu faida. Dumbia pia aipige na ndio mpira wa Ziziki na Mzize. Nimesema nimependa sana Pacome alichofanya. Nimesema siwapendagi siwapangi ila kuna mchezaji mmoja hachezi, kuna wale wa pembeni kina Shua Boy Musa na yule Asiki na wengine, jitahidini nao wapate nafasi jamani, nilitoa na kikosi kipana. Nimesema Yanga bingwa. Ninasema wachezaji hawana sawa. Ninasema ila timu yangu kimataifa sawa. Nimesema alifanya kitu cha maana. Nimesema sijajuta kupenda timu yangu. Nimesema Pacome like hapa 20 wananchi. Nimesema Pacome reaction. Nimesema ila Pacome kwenye swala la upendo ana dunia yake, Mungu akutunze Pacome. Bwana, hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki ama wapenda soka wameweza kucomment mara baada ya lile tukio la Pacome kuweza kumkabidhi mpira Andy Bobo Boyeli akaupige. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa post hiyo ya Andy Bobo Boyeli akikabidhiwa ama akipata chochote kitu kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, na baadhi ya mashabiki wakacomment wakasema hatuna baya, tukifanya vizuri basi tunakupa hata nauli zetu, afu sisi kutembea sio shida zetu. Nimesema hatimaye nuksi imetoka. Nimesema akiendelea na kiwango hiki atakuwa kausha damu wa wallet Yanga. Mwingine anasema I really happy and proud to be Young Africa. Nimesema na Wakongo kwa sifa atafunga mpaka tutaishiwa fedha. Mwingine anasema wananchi ukiwafurahisha unafurahi na wewe pia. Nimesema safi sana, wacha achukue mpunga wake. Nimesema wananchi kama sio wao waliotuharibia sawa. Nimesema kumbe Yanga hadi leo bakuli lipo ila wanatumia wachezaji. Nimesema bana Mungu nisaidie sawa. Nimesema sawa, anasema furahi lakini tambua hilo deni kubwa kwa wananchi. Nimesema Yanga tuna upendo wa dhati, sio kubahatisha. Nimesema Yanga wajanja wanakupa nguvu, kesho upambane tena. Nimesema Boyeri steka na mabao. Nimesema wananchi tuna upendo sana. Nimesema tulipe kadi zetu za wanachama tu, okota mimi sikubaliani nao, kadi tu inatosha. Nimesema hakuna nchi kama Bongo. Bwana, hizo pia ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya kufanya tukio hilo la kumkabidhi Andy Bobo Boyeli fedha mara baada ya kufanya vizuri, mara baada ya kufunga magoli mawili kwenye mchezo dhidi ya KMC. Na ndicho ambacho kiliweza kutokea hiyo jana mara baada ya mtanange kutamatika. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Andy Bobo Boyeli pengine amefungua akaunti yake ya mabao, lakini pia Andy Bobo Boyeli ameona upendo wa mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na wachezaji, especially kutoka kwa Pacome Zouzoua ambaye yeye aliamua kumkabidhi mpira akapiga penalti na kuweza kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo mimi nimeona ni kujuze. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.